Haya, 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 haya. Omune. Omaiboi. Omivomye. Basi. Petu ni Ebraini. Nyinyi hapa. Tutatoa nyinyi taiga mbili. Nyinyi, nyinyi, nyinyi. Mkilete nyoko, nyoko. Kero. Amacheka ya taito. Otache taegi. Otache taegi. Kabisa. Amacho amur mwesimua Barchok. Kwenye wakata. Wacha ni mwite Barchok. Aya UDA. Tuko chama cha UDA. Your Excellency, amacha mwa leita gate mbomani. Ako amuna hundu yani, kemata getaji Your Excellency, ito yungaba jitu yet. Your Excellency, karibu.